Sasa watu wataweza ku participate. Kuna watu wanakuanga tu waido, wanakojanga vitu kama hizo. So atapata mtu for sure. Atapata watu. Nao wakae wakiwa chonjo. Yeah. Anadiri naye. Mm. Sio wenye washaikuwa hapo mbele. Clean. Yeah, siku kwa hapa zile zetu za zamani. Walifuga tu wakiwa na Naruto kuwa kiwa deputy. Ah. Walifuga mahali. Wakati walifanya hadisha. Ehe. Wakaweka Naruto kani. Mm-hmm.